Mheshimiwa, muda wangu ni mfupi, ngoja niende sasa haraka haraka. Mheshimiwa Chenga ametoa ushauri mzuri tu, ametoa shukrani, amezungumzia kuhusu barabara zake alizoziomba, ambazo kwa kweli napenda kukiri Mheshimiwa Chenge, ile barua nimeshaipata kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutaangalia ni nini cha kufanya. Amesema anashukuru kwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya barabara ya Ramadi Bariadi, fidia zilipe kwa watu wa Usagara Kisesa. Usagara Kisesa hawatalipwa fidia. Ile barabara imeanza tangu enzi za ukoloni, tangu enzi za Ujerumani, ilijulikana kama barabara T8. Na wale watu wamejenga kwenye road reserve. Na ignorance of law is no defense. Kama wanaona wanaonewa waende mahakamani. Na bahati nzuri sisi tumeshawahi kupelekwa mahakamani tulipobomoa nyumba kwa nyumba za Ubungo kwenda Kimara. Tulipelekwa mahakamani. Na kesi hiyo ni namba, ilikuwa na kesi ya Baus and others, kesi namba 39. Na aliyoisimamia alikuwa Mheshimiwa AG hapa. Walitushtaki maprofesa na nani, na tulishinda. Na yeye ilikuwemo nyumba ya mjomba wake ikabomolewa. Najaribu kuzungumza ukweli kwa sababu sheria ni msumeno. Tusiwe tunapitisha sheria hapa alafu tunarudi nyuma watu tuangalie kulipo fidia. Jimboni kwangu watu wamebomoa nyumba. Hata mimi ukuta wa marehemu baba yangu nimeubomoa, ulikuwa kwenye road reserve. Ni lazima tuzingatie sheria ili barabara hizi tuzijenge. Lakini ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kama mnaona hii sheria ni ya manyanyaso kwa wananchi, tukae hapa tulete mswada tubadilishe upana wa barabara uwe sentimita 2 basi. Na sisi tutaanza kutekeleza kwamba upana wa barabara kuanzia leo ni sentimita 2. Lakini kama mmempitisha wenyewe hiyo sheria,